Pale mlituambia lengo lenu ni kupushi muziki wa Kizanzibari. Kwa hiyo jambo hili halijawapendeza. Si una namba zao tayari? Akina nani? Hiyo crew nzima ambao mlifanya maangamizi ya jambo kubwa. Shindwa kuchat kwenye group. Sijaelewa. Mbona kama unanibabatiza? Yaani Hot Power. Hot Power. Kwa hiyo mimi Stone Town labda kwa wale ambao hawajui ndio maana nakwambia sketch ile Hot Power. Hot Power. Naandaa tunzo ambayo inahusiana na wa promise. Hot Power. Hot Power. Hata kumtetea. No, hata kuendesha gari hawezi, siwezi kumtetea mtu kwa ugonjwa. Mbona post yako tumeona, ushiriki wako tumeona. Yeye hata post natambulika katika nafasi kubwa tu ya game. Sasa hiyo ni yeye. Usikose kuangalia Hot Power leo saa 10 kamili za jioni kupitia MiniTalk.